Mungu huachilia kwa makusudi gani? Anaachilia vita katika maishani mwako. Wacha nikwambie, kuna wengine watakuona ni kwamba hufai, lakini kumbe Mungu ameachilia hiyo kutokuonekana kufaa, lakini ili uje msaada katika maishani mwao. Yaani Mungu amekunyima kila kitu ili kwamba watu wakuita ombaomba, ili kwamba kupitia hiyo waje wapate kumuona Mungu wako. Hiyo shida imeachiliwa ni kwa sababu Mungu wako akaweze kuonekana. Si kwamba Mungu anakudadalisha, si kwamba Mungu anakuaibisha. Wapendwa, unalia kwa uchungu, unakaa ukijiuliza maswali, mbona mambo haya, mbona yananipata? Wapendwa, yanaachiliwa kwa sababu hilo tatizo ambalo limeachiliwa kwa maisha yako ni kwa sababu Mungu wako akaweze kuonekana. Wapendwa, Mungu hawezi kumwaibisha mwanadamu, hawezi kumwaibisha mtu. Lakini vita hivi vinapitia kwa sababu Mungu anataka kaonekane, ili waliokucheka wakasema ya kwamba hakika huyu ana Mungu, waliowasema ya kwamba ufai wakasema hakika huyu ana Mungu. Wapendwa, vita ulivyo navyo katika maishani mwako, madeni ulionayo katika maishani mwako, ni kwa sababu yameruhusiwa na Bwana Mungu ili Mungu wako akaweze kuonekana. Si kwamba nataka kuaibisha, wapendwa, si kwamba nataka kuaibisha mtu. Mungu haibishi mwanadamu. Najua hunielewi. Mungu hawezi mwaibisha mtu. Lakini kwa nini vimeachiliwa? Kwa nini vita vimeachiliwa? Kwa nini mateso yameachiliwa? Ili Mungu wako akaonekane, mpendwa. Amen. Mungu hanaja na wewe kukuaibisha, pana. Madeni ulionayo, hiyo shida ulionayo, sasa unakuwa na wasiwasi, unasema nitafanya njia gani? Mungu ameona, wapendwa, vitu ulivyo navyo vile vilivyo katika maisha yako sio bure, sio bure, sio bure, bali ni Mungu ameviruhusu ili utukufu kaonekane. Shida ulionayo imeruhusiwa ili ukajua kwamba kuna kupigana. Amen. Hao wanaokutusi, hao wanakuona sio kitu, wameachiliwa kwa maisha yako. Amen. Najua hunielewi. Mungu ameachilia hao ili maisha yako Mungu akaonekane juu ya maisha yako. Amen. Ndani ya maisha yako, mpendwa, unajihurumia, unajiona ni kama mtu aliyekufa. Bado hujakufa. Unajiona kama mtu ambaye amekufa. Wapendwa, hiyo aibu unayopitia kwa maisha yako, mchana wa leo Mungu ameniambia nikuambie vita hivyo viliachiliwa kwa makusudi tu. Mungu aliachilia hao ili kwamba ukaweze kufundisha watoto wako. Maana unajua kila kitu kama nikupewa, kila kitu unapewa, utawafundisha watoto wako jinsi ya kutafuta. Huwezi kuambia watoto kuna kutafuta. Lakini Mungu naye ni baba, naye Mungu ni baba kama wewe. Yeye Mungu ni mzazi kama wewe. Amewaruhusu hao wote wanaokugandamiza, wanaokufinyilia. Najua unajua haki yako, najua unajua maisha yako, unaelewa ni nini ambacho kimo ndani ya maisha mwako, lakini Mungu amewaruhusu hao ili ukamwone Bwana. Wapendwa, ili ukamwone Mungu ndani ya maisha yako, ili Kristo akaonekane ndani ya maisha mwako. Ameachilia madeni, ameachilia kudharauliwa, ameachilia hiyo vita. Watu wanasema Mungu wako ni kama amekufa. Hajakufa. Mungu wako yuko hai. Vita vimeachiliwa kwa sababu Mungu wako akaonekane. Rima kaya bosaya. Wapendwa, ndani ya maisha yako ninakuona jinsi unavyoteseka katika moyo wako, lakini Bwana leo amesema, amenena nami kwamba nikwambie katika maisha yako kuna mabadiliko ndani ya maisha yako. Vita hivyo ambavyo vimekukwaza, vile vitu ambavyo vimekukwaza, Bwana aliviruhusu ili utukufu wake ukaonekane. Mungu anajibu katika maisha yako. Haijalishi watu wamesema nini, haijalishi watu wamenena nini katika juu ya maisha yako, lakini naona jema la kuja juu ya maisha yako. Likarabosha. Hebu soma hapo anasemaje? 1747 alafu kuna 18:17. Nasema nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga. Rudia tena hapo. Nao jamii ya watu wote pia, jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba, ajue kwamba
Bwana haokoi kwa upanga. Bwana haokoi kwa upanga Wala kwa mkuki. Maana vita ni vya Bwana. Maana hivi hii tunapitia ni vya Bwana. Amina. Naye atawatia ninyi mikononi mwake. Naye atawatia mikononi. Wale ambao wamesumbua roho yako watawekwa mikononi mwa Bwana. Vita sio vyako kanisa. Amen. Kanisa la Bwana. Vita sio vyako. Vita hivi unavyopitia ni vya Bwana. Amen. Hori kaya bosaya. Ili watu waweze kujua. Watajuaje Mungu wako anaweza? Wapendwa, Mungu atajulikanaje? Mahali ambapo kunaishi watu nasema kutaonekana moshi ama kutaonekana kumefagiliwa. Mahali ambapo kuna watu nasema kusafishwe. Je, Mungu wako atajulikanaje? Hori kama kanta bosaya. Watu wamekuchukia. Watu wamekuona ya kwamba wewe ni kitu duni. Wameona maisha yako ni kama hayafai kabisa. Lakini mchana wa leo Mungu ameniambia kwamba nikuambie kwamba vita vilivyoanzwa hivyo ni kwa sababu Mungu akaweze kuonekana. Ili familia yako ikamwone Mungu. Maana ungebarikiwa tangu kitambo. Ungekuwa na magari, ungekuwa na kila kitu. Watu wangesema ni nguvu zao. Ori kana mama Saya. Wangesema ni kwa sababu ya bidii. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya juu ya maisha yako. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kusimama na maisha yako. Ninaona kuna mambo mazuri katika maishani mwako. Vile vitu ulivyopitia ni kwa sababu ulikuwa unalipa gharama. Ulikuwa unalipa gharama. Unaenda kuona Yehova alivyo mwaminifu juu ya maisha yako. Hebu tuendelee hapo, nasemaje? Nasema maana vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Naye atawatia ninyi mikononi mwake. Naye atawatia mikononi mwake. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua. Akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio. Alikimbilia jeshi ile. Hata hakuogopa. Hakuona jeshi la Wafilisti. Hakuwatafuta mtu. Wacha nikwambie, unatafuta watu wa kukusaidia, lakini Yehova peke yake ndiye anaweza kukusaidia wewe. Yesu Kristo peke yake ana uwezo wa kukusaidia. Daudi akaangalia, akasema vita ni vya Bwana, na akaanza kumkimbilia jeshi la Wafilisti. Akiwa peke yake. Watu wanasema huyu mbona anafanya hivi? Yaani kama vile Daudi alikuwa anasema kwamba kwa ajili ya kiburi. Hata watu wengi walimwambia Daudi ana kiburi, lakini ushindi ukapatikana. Wapendwa, vile wamekutenda maadui zako, vile wamekusababishia machungu na maisha yako, sasa hakuna haja ya kulipiza kisasi. Ni wakati wa kumuona Yehova. Ni wakati wa kuwasaidia wakija sasa. Uanze kuambia shika hii itakusaidia. Ni wakati, naona katika wakati unakuja. Ninaona wakati unakuja sasa. Utawaambia shika hii. Nenda ikusaidie hiyo. Hii itakusaidia huko. Na watasema imekuaje? Imekuaje? Watakuwa na babaika. Je, huyu amefanya nini huyu? Yaani ndani ya maisha yao watakuwa wakibabaika kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya. Rima kanta bosaya. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya, wapendwa. Ninaelewa machungu unayopitia. Naelewa madeni ulionayo. Ninaelewa shida ulionayo katika nyumbani mwako. Naona hiyo shida, lakini imefika mwisho sasa. Maana Mungu anakujibu sasa.